Atakuangusha mzee huyu, atakuangusha huyu. Achana na leseni ya leseni huyu. Hana viatu wechegi, amevaa socks, amevaa socks. Hebu achana bwana wewe, ukiniangusha utanichoka. Ukiniangusha unipeleka wapi wewe? Hapo mwa mnaangalia wengine tu yao. Una elementi mbili na wewe unanipeleka wapi? Wewe sasa ushuka hapo sasa. Hata mimi sichoki hapa. Yaani mimi na mpaka kufika Kitwazi. Uyabiria kwa Mungu ni majanga. Kwa Kitwazi kwa Mungu mimi nishakulipa mahera yote. Sasa Kitwazi kwa imezima. Sasa si ndio tukuke kipi? Mimi sifichui hapo. Ndio tukuchuka basi. Mimi mpaka nifike Kitwazi. Hamna vya njiani mimi nafika Kitwazi kwanza. Wewe ngoja tu wewe kama tu mimi nichako. Yaani hapa lazima unipeleke unanisuka mpaka Kitwazi. Siwezi nikalipa hela mara mbili ndugu yangu. Mpaka nipeleke Kitwazi. Siwezi nikakubali nikatoa mahela mengi hivyo. Mafuta yameisha. Mimi si nilikwambia ukasema mafuta yamo mengi eti full tank. Alafu tena sasa unapiga hapo unaanza. Hapa labda ngoja tushuke sawa. Mimi sishuki kwa kweli. Mimi sishuki kwa kweli. Sasa tutakaa hapa. Mimi nishakwambia mimi hapa kwa kipindi hapa. Mimi alafu sikia mimi nimeshakulipa mahela mengi. Maskora ya kuniambia kushuka hapa, mimi nakaa hivi hivi. Kwa hiyo unatakaje? Mimi nataka uniambie nisukume mpaka Kitwazi. Hakuna cha kusema nini. Fika kiki utajua mwenyewe. Sisi mazikenye mahendeli. Kani mimi nisha. Abiri, unajua patapata wengine, muna kwaka wajanja kupita kiasi. Sio wajanja. Shuka kwa sasa tutembe tembe, tukaka mafuta kule mbe. Mimi si shuki hapa, nimetoka huko kote, nimetoka kote huko. Kwa hiyo unatakaje? Mimi unanisukuma hapa mpaka Kitwazi. Mimi si shuki hapa. Mazora kunishusha hapa tena hamna. Sasa nisukume. Sukuma utajua mwenyewe. Sasa kwani huu mlima mimi nakusukumaje na wewe huko? Yaani mimi nimetoa mahera mengi hivyo alafu naanze kutembea tena. Unaona kweli hiyo ni sawa? Hata kama ni kweli. Anaabiria wengine bana. Abiria kani ndugu yangu, hebu mtendee haki binadamu. Anapotoa mahera mengi 8000 yote ndugu yangu. Hey, na wewe na ungeshuka bana. Sasa wewe mimi nitakufikishaje huko jamani? Hebu bana wahi wahi stande mimi nafanya mimi na wahi kule mangombe yangu ya. Wewe nafikiri nitakuta ameshana. Wacha huyu hapo huyu hapo. Nani anakuja? Mimi sio. Bada bada. Bada. Yaani msukuma sawa.
Yaani kwanza wewe ni mtu mbaya, nimepata kaamba kumama. Ah, mimi sikusukumi. Aisee. Wewe mnisukume. Na msikia ama usitoke kwenye pikipiki. Sikupande usitoke kwenye pikipiki. Huyu hapa panda huyu. Pikipiki huyo atakuwa mtapeli sasa hivi. Huyu hapa kwa nani? Msaidie. Mimi na mahera yangu tu. Mimi naenda kitwazi. Sukuma pikipiki. Mimi naenda kitwazi ndugu yangu. Unipeleke wewe. Jamaa wangu. Mimi nimetaka nisukume yule sadia kwa mamake na wewe huna hapa. Niache na. Mimi nimepenu nipeleke. Ah, mimi sishuki. Ndugu yangu patapata hawa wengine ndugu yangu. Aise bana shuka bana. Yaani matoka ashuke bana. Ashuke bangu. Ah, ashuke. Matoka mchini kwa sababu. Ashuke. Amushika. Ashuke. Ndugu yangu. Ashuke. Shika patapata sukuma. Ehe. Wazi nilikuwa. Nisaidie basi mafuta. Nataka sana mafuta. Wewe ndugu yangu kwani nilikuwa najua ni mnyoli. Sasa huyu hapa ndame ngoja unifanyie huyu. Utaisoma. Unafika saa 1 na nataka 20. Kitwazi pale tu tunakaribia pale kitwazi. 20. Sukuma katu ndugu yangu. Sukuma. Tena unachelewesha sukuma. Sukuma content kwangu kitwazi. Nani hapa tu tunamwambia hela leo mleta maana. Umepatikana. Nani? Umepatikana leo. Content kwangu sukuma. Ngoja basi. Umepatikana. Umepatikana.